Gachagua amekubali kutoboa siri from A to Z. Anasema sasa Ruto amemgeuka, yeye sasa anakaa Kondoo wa Ruto. Sasa Ruto anamuona kazi yake ni kukula tu salary. Mimi naambia Gachagua, wache kunyamaza. Ruto, toboa siri ndio Ruto kuheshimu. Na sasa hizi Gachagua amesema anatafuta Raila Mulu Dinga. Alafu aende kwa uche Bukati. Alafu aite wa media, watu wa media. Gachagua tafadhali, tunangoja hiyo report yako iwezekanavyo. Toboa hiyo siri, juu kura ilikuwa imeibwa. Na kama deputy president amekubali kutoboa siri, sini wakina nani tukatae. Gachagua ashakubali. Wale watu walikuwa nasema tumeshindwa, watu wazimio, wameshinda watu wazimio. Na deputy rais amesema yende alitoa pesa, akalipa Chebukati na pesa yake, huu ni Gachagua anasema, yende alipa Chebukati. Kama Ruto mwenyewe alikuwa naangaika huku kwa IBC. Tunashukuru Gachagua sana. Nikimalizia, hao watu nikiona wanasema, ati Ruto alikuwa ameenda Nyanza, na sijui nini nini nini. Umejua Ruto ametenga kila kitu, hadi amesahau. Ruto ashatenga kila kitu akienda. Amesema nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Sasa hizi saa alikuwa huko Nyanza, anasema ati mnajua kwa hii serikali watu wa Rift Valley ndio washakufa wengi. Tena amegeuka hiyo. Hiyo saa ni kutenga ama hiyo ni za kutupima kile. Umjia si watu wa Nyanza. Si watu wa kuangaisha na kufanya hivi hivi. Ruto ashaamua kutenga vitu zake. Na sasa hizi penye imefikia Ruto amesahau uongo zote. Ameanza kurudia zile uongo zenye alikuwa ameanza nazo. Hakuna venye mtu anakuambia yeye ni rais, kazi ya MCA ya chini. Haya. Yeye ndiye ana kazi ya MCA ya chini, yeye ndiye anataka kufanya. Sasa hivi tunasema mtu akikufa, yeye ndiye anatoa kila kitu kwa hiyo mwenye amekufa. Rais anaweza jua hapo umekufa.